Tuelekee Nakuru sasa ambapo tunafuatilia taarifa kuhusiana na eneo la Mbaruk ambapo wenyeji wa eneo hilo katika kaunti ya Nakuru wamefunga barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi kuonyesha ghadhabu yao baada ya visa vya wakazi kugongwa na magari katika barabara hiyo kuongezeka. Ivan Zasiba anatueleza mengi kutoka Nakuru. Mashirima ulivyosema ni kweli kwamba hapo awali kumekuwa na hali tete katika barabara hii kuu ya kuelekea Nakuru kutoka Nairobi. Hii tu ni baadhi ya wakazi wa eneo hili la Mbaruk kuweza kugadhabika na visa vya ajali ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika eneo hili mara kwa mara, cha mwisho kikiwa wiki jana siku ya Alhamisi ambapo watu wawili waliweza kugongwa na kuweza kupoteza maisha yao papa hapa, wakiweza kusema kwamba hii ni ukosefu wa matuta na hiyo ambayo inafanya barabara magari yanayoelekea kutoka Nakuru kuelekea Nairobi akiwa kwa kazi mno. Na moja kwa moja tu nitajiunga na baadhi ya wale wakazi wa eneo hili waweze kutuelezea mambo, mseme kwamba lalama zao ni zipi kuhusiana na barabara hii kuu ambayo imekuwa kero kwao. Njoo tu kidogo tuweze kusema nayo. Hebu kianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine hali ni ipi. Tumeona hapa awali mkiweza kubeba jeneza, mkiweka barabarani, mkiweza kuweka mawe, mkizuilia barabara magari yasipite. Insabu ni ipi? Kwa majina yangu mimi naitwa Harrison Mwirore, mimi ni mkaaji wa hapa Baruko. Katika area hii pahali imefanyika accident. Pahali tulipo sasa tunaongelea ni pahali accident imekuwa ikitokea mara kwa mara. Na leo tuna huzuni sana kwa sababu leo tunasika watu wawili katika area hii yetu. Kuna vijana wa miaka michache sana, miaka 23, wamekufa siku ya Alhamisi. Waligongwa na gari na gari hiyo haikusimama. Na pia sio hawa peke yao. Asubuhi tukiamuka pia Jumaa tulikuta gari imeanguka hapa, pia imeua watu wawili walikuwa ndani kwa hiyo gari, hata wakuwa wamechukuliwa. Kwa hiyo ni husuni sana kwa wakaaji wetu hapa katika hii Baruko. Tumekuwa mara kwa mara hapa, tuko na university inaitwa Laikipia campus, na pia kuna wakati walikuwa na demonstration hapa kwa wadavuzi kugongea na gari hapa, na tumekuwa tukilia na tukililia serikali ituwekee bumps hapa, lakini haisikii. Leo watu wa hapa, wakaaji wa hapa wako na hasira, wamekasirika kwa sababu unaona leo tunasika watu wawili na barabara hii. Unaona tumejaribu kuambia serikali tuwekee bumps lakini wamekataa. Leo wananchi walikuwa wamesema hiyo saduku ikae hapa mpaka serikali ikuje ituambie tutafanya nini, tutakuwa tukizika watu. Na ni vibaya kwa sababu kila wakati nasikiaga serikali ikihesabu wale watu wamepata accident, wale watu wamekufa, na ni raia wale wanachagua raia serikali iliyo mamlakani. Na kama sasa watu watakwisha watachaguliwa na kirarani 2022. Wakaaji wa hapa ni walichagua serikali ile iko mamlakani, na ndio wanaendelea maisha yao, wanaendelea kunyang'anywa maisha yao na accident. Na sasa serikali yenyewe badala ikuja ituwekee hapa bumps hawasikii. Wanaona tu accident ikifanyika, wanaona kwa magazeti, wanaona kwa radio, lakini wanatuambia tu wanahesabu ile accident imefanyika kwa mwaka, kila mwaka. Last year tumewachwa na watu wengi, ni wapenzi wetu, tumewachwa na wengi. University walikuwa hapa wameleta shida kwa sababu wanafunzi wao wamekuwa akiuliwa hapa na accident. Lakini hapa ni kilomita chache tu pale nimesimama sasa. Ni pale patacha sana kuenda university, ni kama hatua 50 yards kutoka hapa kwenda kwa university. Lakini badala watuwekee yani nini bumps, wamekataa. Kwa hivyo tunauliza serikali, siku ile sasa watu wamesema wametulia leo, lakini wamesema siku nyingine wamesema enough is enough, na siku ile mtu mwingine ataachwa maisha yake atagongwa na gari hapa, na hawa watakubali mpaka serikali yenyewe ikuje sasa tuongee tukiwa na hawa. Asante. Pingine tu kinhusu na muda, pingine tuniweze tukupata sauti ya mwingine. Tukianza tu kwa jina, tuambie pingine tumeona hali tete hapa awali kwa kazi mkiweza tu kufunga barabara kuonyesha ghadhabu yenu kuhusiana barabara hii ambayo imekuwa kero kwenu. Lama zetu ni zipi? Kwa majina anaitwa Joel Orenge, ni mkazi wa hapa na ni mmoja wao wa viongozi mahali hapa. Tumekuwa tunalia na kilio cha muda mrefu, karibu miaka 4 sasa, ya kwamba barabara hii imekuwa na watu wakazi wa hapa, kuna university hapa imekuja hapa. Kwa hivyo tumelia ya kwamba tuwekee bumps hapa, lakini serikali haitaki kusikia hata kidogo. Mwaka ingine tukafanya ama watu kafanya maandamano kwa shauri, ajali zilikuwa hapa mingi kwa shauri ya nyati. Hawa wanyama wa deremea walikuwa wanaua watu hapa barabarani sana. Lakini serikali tunashukuru ikaweka sengenge ya stima hapo. Lakini kwanzia hapo stili kuna accident mingi sana zimefanyika. Fikia mwaka ule ni kama watu zaidi ya 15 wamekufa. Vijana hawa wamekufa juicy.
Walikuwa ni vijana wadogo, watoto wa miaka 22. Walikuwa wameanza kazi zao kuchisimamisha baada ya kumaliza shule. Lakini ni uchungu sana. Tuwaomba serikali tafadhali. Hatutaki kufanya maandamano. Tunataka amani. Ndio sababu hatutafanya kitu. Tuna uwezo kama community ama kama wananchi pia. Tuna uwezo wa kuandamana barabara hii. Tukafunge alafu ndio serikali isikie. Lakini tuwaomba ya kwamba tafadhali kabla mwaka ama mwezi uishe tuwekee pumps hapa tuokoe ama muokoe maisha mengi. Asante sana. Vile ulivyosikia hizo tu ni baadhi za sauti za wale wakazi wa eneo hili. Pengine tutaweza kusikia tu sauti ya mwanabodaboda mmoja anayefanya mali hapa hivi. Kwa dakika moja tuambie pengine nyikawa fanya biashara hapa ya bodaboda. Hali vipi? Mimi ni majina naitwa David Chamba. Mimi ndio msimamizi mkuu wa bodaboda eneo hili. Na ile kazi ambayo tunafanya hapa ni kazi ambayo iko na hatari mingi sana sababu ya hii barabara ambayo unaiona hapa. Na wakati ninaongea vile ni mimi mmoja ni mwathiriwa mmoja kugogewa hapa kwa hii barabara. Na hakuna mambo ambayo yote nimeopata. Kwa hivyo tunataka tuwekewe bumps na tufike mahali ya kwamba tunavutana na serikali. Pengine tu Mashiri Makapombe pamoja na Rashid Abdalla mlivyosikia hao tu ni baadhi ya wakazi wa eneo hili wakiweza tu kulalamikia na kuhofia maisha yao kutokana na barabara hii kuu ya Nairobi na Nakuru, wote wakisema kwamba kuna haja ya serikali kuweza kuweka matuta katika barabara hii kuweza kuhakikisha kwamba visa vya ajali vimeweza kupunguka. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio langu jina Evans Asiba.